They heard about him. Wakuwa walisikiza habari zake. They heard of his mighty work. Sobo walisikia kuhusu matendo yake makubwa ya zamani. That the God of the Hebrews is a visiting God. Na kwa Mungu wa Ibrania ni Mungu wa kutembelea watu. Because he visits his people. Na yeye Mungu atembelea watu wake. He visited Israel. Aliwatembelea Israeli. That God of the Hebrews is a strong God. Mungu wa Ibrania kwamba ni Mungu mwenye nguvu. He shows himself strong on behalf of his people. Yeye hujionyesha mwenye nguvu kwa niaba ya watu wake. The God of the Hebrews is a wonderful God. Mungu wa Ibrania ni Mungu wa ajabu. He does wonders. Yeye hutenda ya ajabu. He is a great God. Ni Mungu mkuu. He cannot be compared to any God. Haiwezi kulinganishwa na miungu yoyote. He is a deliverer. Ni mkombozi. Tumainia katika ukombozi wake. So they were demanding to sacrifice to the deliverer. Hivyo walikuwa wanadai kumtolea dhabihu mkombozi. He is a problem fixer. Yeye anatatua matatizo. He uses men to speak. Yeye hutumia wanadamu kunena. He uses man to avail help to you. Yeye hutumia mwanadamu akakupe msaada. He is the creator of heaven and earth. Ni muumba wa mbingu na nchi. He is the God who keeps his covenant. Ni Mungu atunzaye agano lake. Ni Mungu aliumba mwanadamu na katia ndani mwake matumbo. He created an ant. A-A-N-T. Ah, aliumba something like sisi. Hiyo mchwa. Mchwa. Akaweka matumbo ndani yake. That is how great our God is. Ndivyo mkuu wetu alivyo. You never understand his power. Huwezi elewa nguvu zake. But he wants you to be part of his power. Lakini anataka uwe sehemu ya nguvu zake. Israel wanted to sacrifice to him. Israeli walitaka kumtolea dhabihu. And they said, if he has come to sacrifice, na tukose kutoa dhabihu, it is an abomination. Ni chukizo. He may fall on us with the pestilence on his sword. Anaweza tuangukia kwa tauni ama kwa upanga. They persisted. Wakasisitiza. But the last minute, lakini dakika ya mwisho, when the great lamb was slain, mwana kondoo mkuu alipochinjwa, then Israel was set free. Na Israeli wakawekwa huru. Along the journey, katikati ya safari, every need was met because of that sacrifice. Kila hitaji ikashughulikiwa kwa sababu ya dhabihu. Today we stand as a happy people. Leo twasimama kama watu wenye furaha. Because we commemorate a day like yesterday. Kwa kuwa twakumbuka siku kama ya jana. Many years ago, ambapo miaka iliyopita, when the lamb was slain at Calvary, mwana kondoo alipochinjwa Calvary. And today we walk victorious. Na leo twatembea kwa ushindi. We know he is a provider. Tunajua ni mpeanaji. Because of the sacrifice. Kwa sababu ya dhabihu. He is a problem fixer. Yeye ni mtatuzi wa matatizo. Because of the sacrifice. Kwa sababu ya dhabihu. No need threatens him. Hapana hitaji nayo mtishia. Because of the sacrifice. Kwa sababu ya dhabihu. Anybody who sacrificed, na anajisha dhabihu, walked free forever. Inatembea huru milele. Because it is for generations. Kwa sababu ni ya vizazi. We learn the power of sacrifice. Tumejifunza habari ya nguvu ya dhabihu. Sacrifice releases power. Dhabihu huachilia nguvu. There is power. Kuna nguvu in the sacrifice. Katika dhabihu. You can't be the same. Huwezi baki sawia. There is strength. Kuna nguvu. There are issues that the world does not understand. Kuna mambo ambayo ulimwengu haielewi. But God releases them in your life. Lakini Mungu huviachilia maishani mwako. What happened on the cross, iliyotendeka msalabani, produced power. Ilizalisha nguvu. He says, 1 Corinthians 1:18, the preaching of Romans 1:18, the preaching of the cross is foolishness to them that are perishing. Anasema katika Korintho wa kwanza 1:18 kwamba injili ya msalaba ni upumbavu kwa wale wanaopotea. But to us which are being born again, lakini kwetu sisi tunaookolewa, it is the power of God, ni nguvu za Mungu, that brings salvation. Iletazo wokovu. We can't
preach the cross without the lamb on the cross. Hatuwezi kuhubiri msalaba bila ya mwana kondoo katika msalaba. Now there is power that was released at Calvary. Sasa kunazo nguvu zilizoachiliwa pale Calvary. Men who understand sacrifice are powerful people. Watu wanaoelewa habari ya dhabihu ni watu wenye nguvu. The world never does anything major without sacrifice. Ulimwengu haufanyi chochote cha maana bila kutoa dhabihu. The greatest population in the world today are the Chinese. Watu ambao ni wengi sana ulimwenguni leo ni Wachina. They believe in the power of sacrifice. Wanaamini katika nguvu za dhabihu. Even though they sacrifice to an unknown god. Ingawaje wanamtolea dhabihu Mungu asiyejulikana. They believe in sacrificing. Wanaamini katika dhabihu. They never do anything without shedding blood. Hawafanyi kitu bila kwanza kumwaga damu. They never build any building without shedding blood. Hawajengi jengo lolote bila ya kwanza kumwaga damu. Even in your country Kenya, they never build any road without shedding blood. Hata hapa nchini kwenu Kenya, hawajengi barabara yoyote mpaka kwanza wamwage damu. Because they believe in sacrifice. Maana wanaamini katika dhabihu. While the people who should believe in the sacrifice that has power don't do that. Wakati ambapo watu ambao wanafaa kuamini kwamba dhabihu ina nguvu hawafanyi hivyo. Sacrifice has purchasing power. Dhabihu ina nguvu za kununua. The price we paid to be free as a nation was the sacrifice of selfless men. Gharama tuliyoilipa kama taifa tuwekwe huru ilikuwa ni damu ya watu waliojitolea. And for us to be a blessing to the next generation, then we must sacrifice. Na ili kwamba tufanyike baraka pekee ambayo inakuja, lazima tukapate kutoa dhabihu. With sacrifice we are purchasing the future. Tunapotoa dhabihu tunanunua vizazi vijavyo. We are the future of the gospel. Sisi ndio hatima ya injili. God purchased us. Mungu alitununua at Calvary. Pale Calvary. That is why today we are alive. Ndio maana leo tu hai. The next generation. Vizazi vijavyo must be purchased. Lazima inunuliwe by a sacrifice. Kwa dhabihu. The next move of God will cause the sacrifice. Mtembeo wa pili wa Mungu inasababisha dhabihu. We must sacrifice. Lazima tutoe dhabihu. Our time, muda wetu, our finances, fedha zetu, our prayer life, maisha yetu ya maombi. We must give ourselves. Lazima tujitoe. Sacrifice triggers angelic ministry. That's not done like that. There are angelic ministries that are triggered by sacrifice. Iko tu hivyo, huduma ya malaika inachochewa na dhabihu. When Jesus went to pray, Yesu alipoenda kuomba, Bible says that the angels ministered unto him. Maandiko yasema kwamba malaika wakamhudumia. Sacrificed his time. Alipotoa muda wake. There are things that happen. Kuna vitu ambavyo hutendeka. There is ministration of angels that are released. Kuna uhudumiaji wa malaika ambao unawachiliwa. When Jacob put up an altar for God. Yakobo alipomchengea Mungu madhabahu. And the angel appeared to him. Na malaika akamtokezea. Because of the sacrifice. Kwa sababu ya dhabihu. There are angelic visitations that are triggered by sacrifice. Kuna mtembeleo wa malaika inayochochewa kwa dhabihu. Manoah received word that their wife would be pregnant soonest. Manoah alipokea ujumbe kwamba mke wake atapata mimba hivi karibuni. That is the father of Samson. Huyo alikuwa babake Samsoni. And like a normal thinking believer. Na kama muumini ambaye anafikiria kwa kawaida. He said, ask that angel to come again. Alisema muulize ule malaika arudi tena. Because we want to sacrifice. Kwa sababu tunataka kutoa dhabihu. The men of old realized that when God did something good, they always repaid back by sacrificing. Watu wa Mungu waligundua kwamba kila mara kuna kitu ambacho ni cha maana walilipa kwa kutoa dhabihu. And surely when the angel of the Lord heard of sacrifice, he went. Na kwa hakika malaika Mungu aliposikia habari ya dhabihu alirudi tena kwa Manoa. Good news is that we don't sacrifice to angels. Na habari njema ni kwamba leo hatoi dhabihu kwa malaika. It is to God alone. Ni kwake Mungu peke yake.